Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa mkiwa pale nyumbani. Leo ni siku yetu ya Jumatatu ya jumuiya. Mungu ametujalia tena tukutane mahali hapa. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu ishiye juu mbinguni, mwenye rehema na neema tele, tunalinua jina lako Baba tukisema ni asante. Asante Mungu wetu kwa kutuweka hai mpaka dakika hizi za jioni. Asante Baba kwa maana ni wewe tu, hakuna mwingine. Ni wengi wametamani kufikia dakika hizi, lakini kwa sababu nazitambua hawakuweza. Mungu wetu, tunaomba kibali mbele ya macho yako ili Baba napoanza ibada yetu uwe pamoja nasi. Tupatie Bwana kibali mbele ya macho yako ili ibada yetu Bwana pate kuongozwa na wewe. Na kuomba Mungu wetu, wapenzi walio pale manyumbani mwao, wafungue mioyo yao, wafungue akili zao, wape utulizi ili waweze kusikia neno lako na lipate kuwaingia ndani ya mioyo yao, ili Baba wapate kupata matumaini ya kuweza kuishi. Na sifa na utukufu tutakuinulia wewe. Na haya yote tunaomba mkabidhi mnenaji mikononi mwako, tukijua Mungu kwa pamoja naye. Mtakase, bariki, muongoze wewe, na yote atakayonena anene kwa ajili ya mapenzi yako. Na sifa na utukufu tutakurudishia wewe. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Somo letu la leo litatoka kwa Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mlango ni 28. Na kifungu ni cha 9 na cha 10. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mlango 28, kifungu cha 9 na cha 10. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kifungu cha 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu kwa baba. Mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Akimtafuta atakayeonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Kifungu cha 10. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Na hilo ndio neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno kama tulivyosomewa, tutaenda tupate kushirikiana. Na kichwa ambacho nimepeana kutokana na neno tulilosomewa ni kufuata ushauri wa Mungu ili ukafanikiwe. Fuata ushauri wa Mungu ukapate kufanikiwa. Tumeona neno la Mungu kwamba ndilo linaloongoza mwanadamu kwa ajili ya mafanikio. Na tumemuona Daudi akiweza kupeana kielelezo vile alivyofuata ushauri wa Mwenyezi Mungu na alivyoweza kufanikiwa katika maisha yake. Na Daudi alikuwa ametamani kumjengea Mungu nyumba, lakini Mungu akamwambia yeye si atakayejenga ile nyumba ya Mungu, bali mwanawe Suleimani. Kwa hivyo katika sehemu ambayo tumesomewa, tunaona ya kwamba Daudi anarudia ushauri ambao yeye mwenyewe aliuzingatia wakati akiteuliwa kuwa mfalme katika nchi ile na kumtumikia Mungu kwa ufasaha, na akawa mtu wa kuheshimika na mwenye sifa nyingi kwa sababu ya mafanikio ambayo aliweza kuyapata. Kwa hivyo ushauri ambao Daudi alimpatia mwanawe
ni ushauri ambao pia ulimsaidia Suleimani kufanikisha yale yote ambayo yalikuwa yafanywa na baba yake. Na ukiangalia katika habari hii ni kwamba Suleimani anaanzia mahali ambapo hapakuwa na chochote cha kuona ya kwamba yeye binafsi ataweza kujenga ile nyumba. Maana vipimo vilikuweko, lakini vifaa vya kujengea na pesa ya kulipa mafundi haikuweko, na ikawa ni jambo lingine ambalo ni zito. Lakini alivyoweza kupewa ule ushauri wa kumfuata Mungu, ndivyo alivyoweza kufanikiwa hata kufikia kujenga nyumba ya Mungu, hata kafikia kuwa tajiri, hata kafikia kuwa mwenye sifa njema, ambaye pia Suleimani aliweza hakika kumshukuru Bwana katika hayo. Kwa hivyo, je, na sisi katika hili jambo la kufuata ushauri wa Mungu ili tupate kufanikiwa, inatupasa tufanye nini? Yale yanayotupasa hayana tofauti na yale ambayo Suleimani aliambiwa na baba yake Daudi, ambapo moja yapo ya yale ambayo tunapaswa kuyafata. Kwanza ni kuelewa ya kwamba Biblia ni neno la Mungu ambalo linatuongoza na pia linatupatia ushauri wa jinsi vile tutakavyoweza kumkaribia Mungu. Na tunapofuata ushauri wa Mungu sawa na neno lake, tunakuta ya kwamba kila tunachohitaji naye anatupatia. Kwa hivyo zile vitu ambazo Suleimani aliweza kuzingatia alipopewa huo ushauri, moja yapo aliyoambiwa aweze kuzingatia ni ya kumjua Mungu wa baba yake. Daudi alikuwa ni mcha Mungu, na Daudi na yeye alimjua Mungu kutokana na imani ya wazazi wake, ama wazazi wa kale, Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na yeye akamhimiza mwanawe Suleiman amtambue na kumjua huyu Mungu ambaye ni wa baba yake. Na tunaona wakati huo ilikuwa kwamba wanafahamishwa ama wanakumbushwa mambo ya Mungu kutokana na wale wa baba wa imani. Lakini enzi hizi tulizo nazo, kama vile tumesema, ushauri wa Mungu unatokana na Biblia ambalo ni neno lake. Kwetu sisi enzi hii tulio nayo ni kwamba tumjue Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa sababu ni katika huyo Yesu ambaye yuko ndani ya Mungu. Atakapokuwa ndani yetu, basi uhakika ni kwamba mashauri yoyote ambayo Mwenyezi Mungu aliyekusudia, sisi tunapoyafuata katika huyo Yesu, tunapata kufanikiwa. Na tunaona mambo haya kila tunaposoma maandiko, ya kwamba hata Yesu mwenyewe anaendelea kuhimiza ya kwamba tunapomwamini yeye aliye njia ya kweli na uzima, hakika hatutapungukiwa, na tukimuomba lolote tutakalo katika yeye, Mwenyezi Mungu atatupatia. Kwa hivyo hatua moja ambayo tunahimizwa katika ushauri wa kufuata ushauri wa Mungu ni kumjua Mungu wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hasa wakati huu ambao tuko na mapito mengi katika ulimwengu wa sasa, ni wakati ambao hata sisi unatupasa kumjua huyu Mungu, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yapo, na jinsi yanavyoendelea kuongezeka, si ajabu wengi watakosa kumjua Mungu na wataweza kuyajua yale ambayo yanatokea, ambayo hayaleti tumaini wala hayaleti manufaa kwa mwanadamu. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya wewe na mimi msimu huu tulio nao unaokaa mgumu sana, mwenye kutusaidia na mwenye kutuwezesha kuvuka salama, basi la kwanza ni tumjue Mungu ndani ya mioyo yetu. Na katika kumjua Mungu, ni kama narudia, inatupasa kumwamini mwana wa Mungu ambaye katika yeye sisi tunapata kufanikiwa. Jambo la pili ambalo Daudi alimwambia mwanawe Suleimani kulitekeleza
ni kwamba kuna jukumu la kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo mkamilifu. Kama vile nilivyosema ya kwamba Suleiman alipewa ushauri huu kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba akiwa hakuwa amejiandaa kwa fedha au vifaa vya kujengea, lakini kwa sababu ya imani na kutii ushauri aliopewa, Mungu alimsaidia Suleiman. Kwa maana Mungu alimpa kibali. Alipoona moyo wa Suleimani una ukamilifu katika hali ya kumtumikia, akainua na hata na wafalme wengine na watu wengine wakachangia kutoa vifaa na wakasimamia hata mambo ya mafundi. Wakati huu ambao unakaa ni wa changamoto, ambao kila mmoja sasa anatatizika, kwa maana mapato hakuna, kazi zimesimama, hali ya afya imezorota na hali ya kifedha pia nayo imezorota. Ni wakati pia ambao wewe na mimi usiyejua utaanzia wapi, basi uweze kuwa na moyo wa kumpenda Mungu. Na moyo wa kumpenda Mungu na kumtumikia ni kwamba jinsi ulivyo ndivyo inavyokupasa umtumikie Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Kwa hivyo sababu ya matatizo yaliyopo yasichangie wewe kuwa na udhaifu wa kumtumikia Mungu, kwa sababu umekosa chakula, kwa sababu huna mshahara, kwa sababu ya hali ya ugonjwa, kwa sababu ya masharti ya lockdown, uanze kukosa hakika kumtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu. Pengine utaniuliza swali, nitawezaje kumtumikia Mungu wakati huu ambao sina pesa, sina chakula, na pengine hali ilivyo ni ngumu? Mpendwa, kumtumikia Mungu kunaanzia na unyenyekevu wa moyo wako katika hiyo hali ya kumwambia Bwana, niko hapa, nisaidie hata katika hali hii nikapate kustahili mbele zako. Maana Mungu anapotazama moyo wako katika hali ya kumpenda, ijapo shida ipo, lakini Mungu atatoa njia ya kukusaidia na hata kukuwezesha kufikia kile ambacho kina ugumu kwa macho haya ya mwanadamu kuona unaweza kusaidika. Kwa hivyo uwe na moyo ambao unampenda Mungu hata wakati huu ulio mgumu, hata wakati huu ulio unaonekana ni wa majaribio makali ambayo yanaweza yakakufanya ukakosa kuthamini mwingine, yakakufanya ukakosa kuwa na upendo wa kusaidia hata na mwingine, bali mtumikie Mungu kwa moyo ulio mkamilifu. Kwa lugha nyingine, wapendwa, huu ndio wakati ambao tumpende Mungu kwa mioyo ambayo haina shaka, mioyo isiyo na tashishwi, mioyo isiyo na hofu, wala mioyo isiyovunjika moyo. Kwa mfano, kama umeajaliwa kuwa nacho cha kumshukuru Mungu kwacho kwa njia matoleo, kama ni sehemu ya kumi, kama ni shukurani, kama ni sadaka, chochote kile ambacho Mungu amekuajalia, haijalishi shida hii imeendelea, sasa ni mara ya tatu kupewa siku za kukaa pasipo kufanya kazi wala kuabudu. Lakini kile ulicho nacho kwa ukamilifu wa moyo wa kumtumikia Mungu, ukaweza ukatoa kanisani, na Mungu hata kunyima kukubarikia. Wala ukiwa nacho chakula, haijalishi unaona ni kichache, lakini unapata mwenzako pale nyumbani hana hata ya kupika uji, naomba ni vizuri uweze kunyosha mkono wako, maana unapomnyoshea mwenzako mkono unamtumikia Mungu kwa moyo wa upendo, Mungu kwa moyo ulio na uaminifu. Jambo lingine la tatu ambalo tunaona jinsi Daudi alivyomshauri mwanawe Suleimani ni kwamba alimwambia Suleimani awe na nia ya kumkubali Mungu. Inawezekana mwenzangu ukiwa pale nyumbani, muda huu ambao sasa hivi tumeongezewa mara ya tatu
kukaa katika kafyu na lockdown. Nia yako inaweza iwe imeanza kubadilika katika kumuvumilia na kumutarajia Mungu kukupatia njia ambayo utapata amani wala kuwa na uhuru. Lakini tunaona hapa ya kwamba kufanikiwa kwa Suleiman baada ya kupewa mashauri haya mawili ya kwanza, hili la tatu ndilo lilikuwa lina uwezo wa kumfungulia utayari wa kupata yale ambayo alikuwa anaona hayawezi yakapatikana. Na akaambiwa awe na nia ya kumkubali Mwenyezi Mungu. Wakati huu, wapendwa, ni wakati ambao ni kama imani zetu zinapimwa. Je, wakati ukiwa umekosa pesa, wakati umekosa chakula, wakati umekosa hata kuwa na uwezo wa kujisaidia kiafya, unaweza kubaliana na hayo na kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa haya, ili Mungu na yeye kwa jinsi ya moyo wako ulivyo mkamilifu katika hayo, pasipo wewe kumukana wala pasipo wewe mwenyewe kujikana na kujiweka katika hali ya tabu, basi unapoweza kumkubali Mungu katika hali hiyo, Mungu hufungua njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumia mfano wa wana wa Israeli. Walipotoka Misri wakienda nchi ya ahadi, kuna wachache walivunjika moyo na wakakosa kumkubali Mungu kwa nia zao, na wakasema heri wangeachwa kule kuliko kuwa wanateseka lakini wanakula na kunywa. Na hawa waliotangulia kubadilisha nia ya kutokumkubali Mungu, wengi walikufa njiani. Lakini ukiangalia wale wote waliomkubali Mwenyezi Mungu katika shida na changamoto waliopitia, wakiwa na shida ya maji, wakiwa na shida ya chakula, wakiwa na shida ya kuvuka ile bahari kwenda nchi ya ahadi, lakini kwa sababu walikubali hiyo nia ambayo walimuamini Mungu, Mungu alitoa njia. Na akamwambia Musa atumie hiyo fimbo apige jiwe, maji yakapatikana. Na wakati walikuwa wana njaa, Mungu akashusha mana. Na wakati kulipokuwa na madhara hata ya kuumwa na nyoka, Mungu akatoa njia kupitia Musa, akaweka sanamu ya nyoka. Wote walipoambiwa watazame, kwa sababu nia yao ilikuwa imeamini ya kwamba tunapokubali kutazama mahali pale tunapata kupona, nao waliotazama walipona. Kwa hivyo kile tunaona hapa ni kwamba mtu wa Mungu ambaye anampenda na anamtumikia kwa moyo mkamilifu, nia yake huwa inakuwa ni nia safi. Halalamiki hata kama hana, bali anaendelea kutafuta mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake, kwa sababu amemkubali Mungu katika hali hiyo. Wakristo wengi wanamkiri Yesu wakati wakiona mambo ni ya furaha, lakini inapoingia wakati wa kupungukiwa, wengine wanajitenga na uhusiano wao na Mungu. Wanajitenga na ushirika wao na Wakristo wenzi wao kanisani. Lakini neno hili linatuvuta karibu, kama vile tumesema, neno la Mungu ndio ushauri ambao tumepewa, na tunapoufuata hakika tunapata kupokea yaliyo mazuri kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo haijalishi umevunjika moyo kwa kipindi ambacho ulisubiri muda huu uambiwe ya kwamba sasa kuna uhuru wa watu kurudi kazini, kuna uhuru wa watu kuchangamana, kuna uhuru wa watu kwenda kuabudu, hiyo haijakuwa. Na kama umevunjika moyo, naomba ujipe moyo na nia yako irudi katika hali ya kumkubali Mungu hata hali ilivyo sasa, maana Mungu atatoa njia. Na kwa nini basi uwe na nia ya kumkubali Mungu? Maandiko yamesema ya kwamba Mungu hutafuta tafuta mioyo yote katika kutambua mawazo yote
na fikra za mwanadamu. Hivyo basi, kama vile nimesema mbeleni, wakati huu wengi mawazo yamekuwa tofauti. Mwenye kuwa na nia ya kudhamiria yaliyo mazuri, wameingiwa na nia ya kudhamiria ambayo hayawezekani katika maisha yao. Lakini tumeambiwa ya kwamba tunapokuwa na nia ya kumkubali Mungu hata wakati huu, basi Mungu huangalia hiyo mioyo yetu, na anaangalia angalia ama anatafuta tafuta mawazo ya fikra za mioyo ya mtu. Na yeye anapoona ya kwamba bado unamfuata, basi naye anakukaribia na anakupatia kile ambacho umekililia, kwa sababu ameona moyo wako uko katika utayari wa kupokea yaliyo mema. Kwa hivyo tunatakikana tuweze kumjua Mungu wetu kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunatakikana pia tuweze kumtumikia kwa moyo mkamilifu, na nia zetu ziweze kukubali mbele za Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo Mungu naye anaangalia mioyo yetu, maombi yetu, tunaelekeza kwa Mungu namna gani. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema tunapoomba kwa kunung'unika, basi maombi yetu hayawezi yakafika mahali. Lakini tukiomba kwa nia na kuamini katika yeye, tutapata usaidizi wetu. Jambo lingine la nne ni onyo ambalo Daudi alimpatia mwanawe huyu Suleiman. Kwa sababu kama hangejua hili onyo, sijui angezingatia yale ambayo aliweza kupewa, maana yalikuwa ni maneno anayoyasikia kwa masikio ambayo alikuwa hajayaona yakitimilika. Kwa hivyo onyo ambalo lipo kwako wewe na kwangu mimi ni neno ambalo tumepewa ya kwamba tujihadhari. Tujihadhari, na hadhari yetu ambayo tuwe nayo ni kwamba tuweze kufanya yaliyo mema. Tusibadilishe dhamira zetu. Tusibadilishe nia zetu. Lakini tukaendelee kuijenga imani, maana sisi ni hekalu la Bwana. Na ni hekalu ambalo linatakikana kujengeka siku baada ya nyingine. Suleimani alikuwa ajenge hekalu ambalo ni jengo lenyewe. Si hekalu la mwili wa mwanadamu kuwa nyumba ya Mungu. Lakini wewe wakati huu na majira haya tulio nayo, ukiwa na nia kumkubali Mwenyezi Mungu, moyo wako na imani yako inajengeka katika kuweka nafasi ya Mungu kujitukuza ndani ya maisha yako. Kwa sababu Mungu ataweza kuthibitisha yale yote ambayo yamenenwa kwa ushauri tunapoyatimiza. Kwa hivyo tujihadhari wapendwa, tusivunjike moyo kwa kila hali ambayo inatuinukia kinyume na matarajio, kinyume na yaliyo mema, kinyume na mafanikio, bali tunatakikana kuijenga imani yetu ambayo mioyo yetu ni hekalu la Bwana. Mwenyezi Mungu apate kujipatia utukufu, na Mwenyezi Mungu apate kututunza katika wito ulio mkamilifu. Sehemu ya tano ni himizo kwako wewe mwenzangu pale nyumbani na kwa maisha yangu pia. Neno ambalo ni la himizo ni kwamba tuwe hodari. Tuwe hodari, yani tusiogope hali tulio nayo sasa. Na kutokuogopa kwetu kunakuja kutambua ya kwamba hata katika hali hii Mungu yuko pamoja nasi. Katika hali hii Mungu anayaona ambayo tunayapitia. Katika hali hii Mungu bado ni mwaminifu, maana hata wakati ule Yesu alipokuwa anasalitiwa, si kwamba Mungu hakuwa pamoja na Kristo, lakini alikuwa pamoja naye. Kiasi cha hata Yesu atamke maneno awaambie wale walikuwa pale pamoja na mamae,
wajililie wenyewe ni kwamba Mungu alikuwa pamoja na huyu Kristo. Na angalia, kwa sababu ya yeye kuwa na nia ya kumkubali Mungu kwa hali hiyo akiwa pale msalabani, aliweza kupewa ufufuo, aliweza kupewa uzima, aliweza kushinda majaribu ya ulimwengu huu, aliweza kuyashinda magonjwa ambayo tunapitia kwa mili hii ya wanadamu, aliweza kuishinda njaa, maana alikuwa akilisha watu na alikuwa akiwaponya waliokuwa wagonjwa, na alikuwa akiwaongoza na kuwalinda watu katika hali ya vita vya ulimwengu wa giza. Kwa hivyo tunahimiziwa, ikiwa tumemjua huyu Mungu wa Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, tumempenda na tunamwamini na kumtumikia kwa moyo mkamilifu, na nia zetu zimemkubali Mwenyezi Mungu, basi roho zetu na nia zetu ziwe na uhodari katika kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu na yeye ataweza kututendea yaliyo mema na makamilifu sawasawa na ahadi zake alivyotuambia. Kwa hivyo chukulia picha hii ya Suleiman. Wakati aliweza kupewa ushauri huu, hakuwa na pesa za kuweza kulijenga lile hekalu, kwa maana vipimo alivyopewa ni vipimo vikubwa sana, si kama kanisa letu hili la Emmanuel Kengeleni. Hiyo ilikuwa ni kanisa kubwa na ilikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa ajenge paka nyumba yake Suleiman. Lakini kwa sababu alifata huu ushauri ambao ni waneno la Mungu, una utajiri tele, una uweza mwingi tu wa kuweza kushughulikia mtu katika hali zote, akiona amepungukiwa, akiona hana, Mungu anapo mtu huyu anapomtumaini Bwana, Mungu hupeana njia na Mungu hufikishia hitaji la mwanadamu. Kwa hivyo kile ambacho wewe na mimi wakati huu tulio nao, kila mmoja wakati umekuwa mgumu. Na ni kweli wengine wamesema, kwa nini kanisa halitoi msaada? Wengine wamelalamika, wanasema kwa nini sasa serikali haitupatii msaada na fedha ziliingia? Ni haki yako kusema hayo, lakini hata hiyo huruma ya Mungu kukufikia, naona funguo ya kwanza ya kuwa msaada wako ni kumjua Mungu wako. Maana hata hiyo huruma ya upendo wa wewe kufikishiwa na msaada unatokana na Mungu mwenyewe, anayegusa mtu na kumtuma kukufikishia kile alicho nacho nawe kupokea kwa shukurani. Kwa hivyo mpendwa mwenzangu, ukumbuke ya kwamba kanisa kukusaidia inatokana na mimi na wewe kumtumikia Mungu, na kumtumikia huku Mungu kuwezesha kanisa nalo kuwatumikia watu inatokana na kutoa kwako na kutoa kwangu, na tena kuwa na tumaini na imani katika yeye atupae vyote. Ndivyo Mungu naye atakavyoendelea kutubarikia. Yesu alitutuma. Maana enzi hii ni sawa na kuona ya kwamba kanisa ni kama jengo limevunjika, na watu wametawanyika, maana sasa kila mmoja kwa mahali kwake anaona ni jinsi gani atakavyomtafuta Mungu. Lakini kanisa ni kwamba ni wewe na mimi ambao tunapaswa kumjua huyu Mungu na kumjua Mwokozi wetu Yesu Kristo, na tena tuweze kumtumikia kwa moyo. Ukiwa pale nyumbani, mimi nikiwa hapa, tunaposhirikiana katika neno la imani, kwa majanga yoyote ambayo yanatutukia sisi wa imani na hata ambao si wa imani, basi Mungu anapotutazama mioyo yetu, fikra zetu na nia zetu, akiona basi zinapendeza, hakika Mungu anatoa njia na anatusaidia. Kunazo sehemu za maandiko ambazo pengine nitazitaja, ikiwezekana unaweza kujisomea pale nyumbani. Unaweza ukasoma Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 7 na mstari ule wa 16. Injili ya Yohana mlango wa 15
mstari wa saba na ule wa 16. Pia unaweza soma Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 23 hadi 24. Unaweza soma hiyo Injili ya Yohana 16 mstari wa 23 hadi 24. Alafu mwisho unaweza ukasoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 14 na 15. Katika maneno haya, sehemu ya maneno haya, inawezekana kwa muda huu tumekuwa kwa mitihani, maombi yetu inawezekana ilikuwa tunaomba vibaya. Maana Yesu anasema kama tungeliomba kwa jina lake basi tungetimiziwa. Na tukiangalia tumeomba kweli tuweze kupewa nafasi ya kuwa na uhuru wa kuabudu. Lakini pengine tumenungunika. Pengine tumejitenga na Mungu. Pengine tumewaza ambayo hayako sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Yesu anaturudia na anatuambia ikiwa tutaweza kumuamini, ikiwa tutaweza kumpenda, na ikiwa tutaweza kuwa katika hali ya wito huu wa imani, tunapomuomba atasikia maombi yetu naye Baba atatutimizia. Kwa hivyo hatujachelewa mpendwa, ni kwamba tuendelee kujinyenyekeza. Kama mioyo yetu ilikuwa imekosa matumaini, kama mioyo yetu imekosa kumtazama Mwenyezi Mungu, kumtegemea, tumetegemea aidha wanadamu au msaada kwa watu, msaada wa kwanza kupitia kwa hao watu unaanza na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mpendwa, tujipe moyo, wala tusifadhaike, wala usije ukasema ya kwamba Mungu hatusikii. Mungu anatusikia, lakini na sisi tumujue, na sisi tumtumikie, na sisi tumpende na mwana wake Yesu Kristo. Na tena tuwe na nia ya kumkubali hata wakati huu ambao unakaa mubaya. Mungu waufanye kuwa mzuri. Kwa hivyo hakuna gumu ambalo litaweza kumushinda mwana wa Mungu, maana aliyashinda yote pale msalabani. Nia yako, nia yangu niweze kumkubali Mungu naye Mungu, kwa sababu anaona mioyoni. Kama vile nimesema, sisi ndio hekalu ambalo Mungu analitengeneza. Mioyo ya wengi imeumia, mioyo ya wengi imekosa matumaini. Lakini wewe na mimi ni wakati ambao hebu tumkumbuke huyu Mungu wetu. Tumujue kwa roho na kweli. Tumtumikie kwa moyo wa ukamilifu. Tena nia zetu zimkubali. Ili anapotafuta tafuta kuona mioyo yetu, aone tuko katika nia ambayo inampendeza, naye hata tunyima. Shukuru Mungu kwamba katika hayo yote bado ametupatia pumzi za uzima. Shukuru Mungu katika hayo yote ameendelea kutupa hatua ya kushinda siku moja hadi nyingine. Hebu Mungu atusaidie, na atusaidie katika hali ya imani ambayo ina uhai na matumaini yaliyo na uhai, na maombi yetu yawe ya kumfikia Mungu katika roho na kweli, pasipo manunguniko wala lawama, bali kwa toba na unyenyekevu tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ushauri wa neno lako Bwana, katika hatua za kutimiza tunaona ya kwamba kunayo mema. Tunatubu hata sasa, kwa sababu tangu tuwekewe masharti kutokana na magonjwa ambayo yameinuka, wakati huu ni mara ya tatu, na wengi tulitarajia ya kwamba wakati huu tutakuwa huru, turudi makazini, tufanye kazi, turudi makanisani, tuwe na uhuru wa kusafiri hapa na pale. Lakini tazama, tumeongezewa. Tunaomba Mungu, ikiwa Bwana mbele zako tunapokujia hatuja kutambua kwa kukupenda hata kwa mioyo na utumishi wetu, tunaomba utusamehe, ili Mungu wetu tunapo
kutumikia tunapokuamini na tunapo Bwana kukuabudu kwa roho na kweli. Maombi yetu tuyaletapo Bwana na shukurani zetu, hakika zipate kibali mbele zako na ukapate kutubariki. Ulimwezesha Suleiman, ukamwajalia Bwana hekima na maarifa, na ukamfanikisha kwa njia nyingi tu, ukampa utajiri na nyumba akaijenga na mengi akatekeleza, na sifa Bwana zikaonekana. Hata na sisi tukumbuke wakati huu tunaoona hatuna cha kuanzia au kuendelea katika maisha haya. Tangulia kuleta uponyaji, tangulia Bwana kuleta mapato, tangulia ewe Mungu kwa upendo wako kwa ajalia kufikia mahitaji ya kila mmoja. Samehe mioyo iliyougua na kunungunika, na Bwana tupatie kuwa na nia ambayo tunakukubali hata wakati huu. Ukatupe mema na ukatondolee mabaya, na ukatupe ushindi nasi kurithi yaliyo mema kama ulivyowajalia wana wa Israeli waliokuwa waaminifu kwako hata baada ya kupitia mitihani wakafika nchi ya ahadi. Tuna imani Mungu wetu unatushughulikia kwa ajili ya mema. Utatuondolea ewe Mungu kila pingamizi, utatuondolea mapungufu na utatupa mema. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe wapendwa hapo nyumbani. Basi tunazidi kuendelea na wakati huo tutaenda kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Na naomba tunapoomba hapa na wewe pia hapo nyumbani nenda mbele za Mungu ukiomba, ili kwamba kwa pamoja maombi yetu yakaweze kumfikilia Mungu, na Mungu ambaye anasikia anakwenda kutenda kitu. Tutaomba kwa ajili ya kanisa letu hili Emmanuel Kengeleni, tutaomba kwa ajili ya kanisa kote ulimwenguni, tutaomba kwa ajili ya nchi yetu, na pia tutaomba kwa ajili sana sana ya wenzetu kulingana na hali vile zilivyo sasa, ya kwamba Mungu akaweze kuingilia kati na akaweze kuwa msaada. Wacha kwa pamoja tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukinyenyekea mfalme wa falme, hasa wakati huu ambao ni wakati ulio ngumu, wakati ambapo tunaangalia kushoto, tunaangalia kulia, tunaangalia kusini, tunaangalia kaskazini, tunaangalia direction zote mfalme wa falme, hatuoni msaada, ila tunajua kwamba msaada wetu unatoka kwako. Na ndipo sa Bwana Mungu wa majeshi tunanyenyekea kwako leo hii. Na leo hii Mungu wa rehema, tunaomba kwa ajili ya kanisa ulilotupa kwamba tukaweza kukusanyika na kuweza kuliitia jina lako mfalme. Kanisa kama lile ambalo Sulemani alijenga kwa ajili yako, nasi Bwana umetupa kanisa hili Emmanuel Kengeleni ili kwamba tukaweza kukusanyika hapa, na tunapokusanyika hapa Mungu tunaliitia jina lako, na unatusikia na unatutendea mambo makuu ya ajabu tusioweza kutafakari hata na akili zetu wenyewe. Mungu wa rehema, jioni hii leo tunakabidhi kanisa lako hili mikononi mwako. Tunaomba kwa ajili ya vika general wetu, tunaomba kwa ajili ya curate Mungu wa rehema, tunaomba kwa ajili ya lay readers uliowaita mali hapa mfame, tunaomba kwa ajili ya viongozi wote wanaotumika mali hapa kwa sababu ya kutumika Bwana, tunaomba kwa ajili ya jumuiya zote zinazojumuishwa mali hapa mfame, tunaomba kwa ajili ya kila muumini ambaye anakuja mali hapa kulitia jina lako. Tunaomba Mungu wa rehema, popote watu wako walipo, hasa wakati huu ambapo tumetawanyishwa, wakati huu ambao tumejifungia, wakati huu ambao Bwana hofu imetanda, lakini Bwana watu wako tunawainua mikononi mwako, ya kwamba Mungu wa rehema, sawia na neno lako, ukaweze kuwanyoshia mkono wako Mungu wa rehema, ukawashike, ukawatie nguvu mfalme wa falme, ili wakati huu wasiweze kuzimia moyo, lakini Bwana kila wakati wakaweze kukumbushwa na roho wako, kukuinua macho yao na kukutizama wewe, maana wewe ndiye ambaye msaada wetu unatoka kwako mfalme Mungu wa mbinguni. Vile vile Baba Mungu mwema,
tunakumbuka taifa letu hili la Kenya. Wewe ndiye Mungu ambaye uliona ni vyema tukazaliwe kuwa wa Kenya, na tumezaliwa wa Kenya, neno lako likaweza kutimia katika maisha yetu tukiwa hapa hapa Kenya. Maana unasema kwamba Baba, tunapokutumainia, tunapokuangalia wewe, tunapofuata ushauri wako Mungu, tutaona mema katika inji uliotupa, na inji uliotupa ni Kenya mfama afame. Basi Baba, tunainua Kenya hii mikononi mwako, tukianza kuomba kwa ajili ya kaunti hii ya Mombasa mfama afame. Tazama vile Bwana, tunaona visa vingi tu vya maradhi haya ya corona vinazidi kukithiri katika kaunti yetu ya Mombasa. Mungu wa rehema, tunasimama kinyume cha vihini hivi vya corona virus ambavyo vimevamia kaunti ya Mombasa, kiasi kwamba kaunti ya Mombasa imekuwa ni kaunti ya kuogopewa. Lakini Bwana, kaunti ya Mombasa ni kaunti ya kupendeza, kaunti ambayo ina watu wanaolitia jina lako. Kwa hivyo virus hizi za corona virus, vihini vya corona virus, tunavikemea jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na pia Baba, tunainua kaunti zingine zote katika nchi yetu ya Kenya mikononi mwako, tukiomba kwamba Bwana ukaangalie watu wako. Watu wako wanahangaika, Mungu wa mbinguni, na tunazidi kuinua wale ambao wako Australia wanaugua kwa sababu ya coronavirus. Tunazidi Bwana kuinua watu ambao hata sasa hivi wamejificha mwao nyumbani, wanaugua wakiogopa kwenda Australia. Mungu wa rehema, ambaye ni tabibu wa karibu, Mungu ambaye kwa upendo wako kwa mtuma mnao Yesu Kristo, na kwa mapigo yake Yesu Kristo pale Kalvari tunapata uponyaji wetu. Tunaomba kwamba Bwana ukanyoshe mkono wako uwafikilie hawa ambao fame wameambukizwa, na wale ambao wanaadhirika na magonjwa mengine, wape uponyaji jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, pia tunaomba kwa ajili ya economy yetu ya Kenya mfame. Watu wanapokaa manyumbani, watu wanapofunga mabiashara, watu wanapokosa kwenda kazini, uchumi wetu unaadhirika, na kwa hakika uchumi wetu umepata kuadhirika kiwango kikubwa. Tunaomba Mungu ukaweze kuponya uchumi wetu, maana tumekwisha tambua kwamba hatuwezi tegemea masomo yetu, hatuwezi tegemea teknolojia, lakini tegemeo letu kuu Bwana litatoka kwako, ya kwamba kuweze kuponya nchi yetu. Ulisema kwamba Baba, tunaposimama na kuomba kwa ajili ya nchi yetu, unakwenda kuikumbuka na unakwenda kuiponya. Iponye mfalme afame, na unapotuponya Baba Kenya, tunaomba ukakumbuke majirani zetu. Tunaomba kwa ajili ya majirani zetu Tanzania, tunaomba kwa ajili ya majirani zetu Somalia, tunaomba kwa ajili ya majirani zetu Ethiopia, tunaomba kwa ajili ya majirani zetu Uganda, tunaomba kwa ajili ya majirani zetu Rwanda, Burundi. Baba, wote tunaweka mikononi mwako. Baba, wanyoshie mkono wa uponyaji. Dhambi tuliofanya mbele zako na hali tulizofanya Bwana, kwamba tumejikuta na tauni hii kutuhangaisha, tunaomba Mungu wa rehema, pata kutusamehe, pata kutuondolea Bwana, na wacha kadududishie hali yetu ya kawaida. Mfalme Mungu wa mbinguni, asante mtakatifu Mungu mwema. Baba, tunaomba pia kwa ajili ya kanisa lako ulimwenguni kote. Mfalme, tunajua kwamba ulimwengu wote umeathirika. Kumbuka kanisa lako kule Italia, kumbuka kanisa lako kule Faransa, kumbuka kanisa lako kule China, kumbuka kanisa lako kule Marekani, kumbuka kanisa lako katika ulimwengu mzima. Wote wanaitana na jina lako, Mungu wa rehema, ukaweze kuwaponya, kuwalinda, kuwahifadhi kutokana na hatari ambayo inakondolea macho katika jina la Yesu Kristo. Baba mfalme afalme, tunakushukuru. Hakuna siku tunakuja kwako Bwana tutakakosa. Tumeomba Bwana tukitegemea neno lako. Neno lako linasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Basi Bwana, jioni ya leo tumeomba Mungu nendo katujalie neema zako mfalme. Baba, tumetafuta, wacha Mungu, tumetafuta kwako, wacha Mungu katujalie kuweza kupata kwako mfalme. Tumebisha kwako Mungu wa rehema, wacha katujalie neema yako ikaweze kumiminwa katika kila mmoja wetu Mungu, ili kwamba mfalme furaha yetu ikaweze kurudi kama vile ilivyokuwa kawaida. Mfalme Mungu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu. Sisi ni wanadamu mfalme, tunanyenyekea kwako, maana wewe ndio uliyetuumba na msaada wetu unatoka kwako, uponyaji wetu unatoka kwako, ushindi wetu unatoka kwako, mafanikio yetu yanatoka kwako. Tumenyenyekea kwako Mungu wa rehema, ukaturehemu na ukaweza kutupatia ushindi katika hali zote mfalme. Ukainulie ukatukuze Baba. Hata tunaomba kwa ajili ya vijana wetu ambao kwa sasa wengi wamekosa kazi, na kwa sababu ya kukosa kazi na kukosa shughuli zingine wamejiingiza katika tabia zisizofaa, tabia za kuweza kuiba. Mungu wa rehema, tunaomba kwamba mfalme afalme ukaweze kuangazia vijana wetu mfalme. Baba, ukawashikilie wakapate kujua kuiba akutawaletea suluhisho katika maisha yao, bali Bwana, tumaini lao watakapoweka kwako mfalme, watapata Bwana ushindi, watapata ufanisi, na watapata mahitaji yao yamepata kutimizwa. Mfalme afalme, walinde watu wako Bwana kutokana na hatari zote zinazowakondolea macho. Jina lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe Bwana, maana hakuna mwingine ambaye tunaweza tegemea isipokuwa ni wewe tu mfalme. Mungu wa mbinguni, ukainuliwe, ukatukuzwe jioni ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Asante Bwana.